Tunakutakia kila la heri wakati tunapoenda kushikanisha wanaopendana. Kwa hiyo siku ya Friday kaomba mwenye mramora akakubariki pia ukaweze kufanya kazi ile inayotakikana, watu wa Mombasa, watu wa Kogoruru, watu wa Morogoro wakikia hapa wakaona tuwe na bishop. Haleluya. Bwana sana sisi. Hatutakuwa na mafuta ya chini, tutakaa na mafuta ya juu. Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chakua mbele na wewe utamtumikia nani? Amenishindania. Amen. Haleluya. Amen. Nikisikia watu wakiongea kuhusu mwito, nasikia kumwaga machozi. Na kitu moja nilikuwa nashukuru Mungu ni kwa sababu kwangu mimi sio kuitwa, ninaitwa. Mimi ni kuomba Mungu adumishe masikio ya roho. Haleluya. Amen. Ni kwa sababu Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alifika mahali akamzoea Mungu. Alipomzoea Mungu, masikio yake ya kiroho ikaisha. Akakosa kusikia vile Bwana anasema. Haleluya. Sasa nilikuwa ninaomba Mungu anisaidie. Ni kwa sababu kudumu katika Mungu na ulimwengu ambao tunaishi unahitaji Mungu mkubwa. Amen. Nilikuwa ninaona tena hapo, wakati mtu anaitwa, anawekwa chini ya miguu ya kuhani. Haleluya. Amen. Kwa sababu, Eli, Samueli alipoitwa, aliwekwa chini ya miguu ya Eli. Ndio afundishwe, ajue vile mambo inaenda katika hekalu la Bwana. Amen. Mambo ukiitwa, hata mimi wakati niliitwa na Mungu, niliwekwa chini ya miguu ya Eli. Na akaniambia hiyo sauti na kunenea ni ya Mungu. Ikikutuma unaenda, ikikwambia unakaa unakaa, chochote hiyo sauti itakwambia unatii. Haleluya. Nikakaa chini ya miguu ya Eli mpaka siku ile alinifungua. Akaniambia sasa umekomaa, nenda ukatumikie Bwana. Amen. Amen. Unapoitwa na Mungu, kubali kukaa chini ya miguu ya Eli. Na usiwafikirie kama vile watu wanajidanganya
atiareni nitatoka juu ikushukie. Amati itakuwa na mtumishi. Amen. Itakapo kuwa na mtumishi, ya yatakuwekelea mikono nawe ukagawa. Haleluya. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na mzazi aliyekubariki akakwambia enda. Kwa sababu katika jambo lolote, hata katika utumishi, neno la mwisho lako na wewe aliyekuwa eli wako, hiyo ni jambo la muhimu sana. Wanani awashi. Amen. Kiwo kia mwisho kile aliyenena. Kiwo kia mwisho kile aliyenena mtakatifu. Niko kahi kwenda mbona haha. Kafilia. Yakobo moja, mstari wa 17 peke yake. Tena pendene Yakobo moja 17. Uheri wowote wa maubemega ona kiheo kyothe kile kiagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene mwene mũtheri ma igũrũ ũrĩa ũtangĩ garuka na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũka katika First Kings 17 verse 1 na rĩrĩ na rĩrĩ
agikira kaha kwetire otawia to baka yo Israeli atura na moyo owe uye nie owe uye nie luka baka tene ya kere kukisoka kubi ya kilea ona kana abra ya kaino tiga wata kulea goiga na ya lakini kisimoke. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuinamia kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu Baba, wewe ni Mungu na kando na wewe hakuna mwingine. Tumekaa chini ili tukasikie kutoka kwako. Nitumie kama chombo chako watu wako wakusikie. Nifungulie mbingu watu wako wakusikie. Mungu Baba, naomba hivi mbegu yavuke mahali. Nakamata kila manyogo yenye kuleta confusion wakati wa neno lako. Bishara yote ya ibilisi ninaikataa. Mungu Baba, naitisha malaika walio na nguvu na uwezo wakalinde neno lako lishike, jina lako likatukuzwe. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Siku ya leo nataka kujifundisha kuhusu spiritual world ama ulimwengu wa kiroho. Amen. Amen. Ni kwa sababu kuna mambo mengine huwa tunaomba. Tunaomba Mungu tukiomba ya kwamba ati ninaomba kunisikie Bwana ukiwa mbingu la tatu. Ni kwa sababu kuna mbingu ya kwanza na kuna mbingu ya pili. Hiyo inakaliwa na mapepo. Na kuna mbingu ya tatu ile ambayo Mungu huwa anakaa. Haleluya. Amen. Na saa hile ndio tunatua tuwe wabati na kujitakaze na tuwe nguvu, tuombe nguvu za Bwana ziwe nasi. Ni kwa sababu ndio uombe maombi yako ipite mbingu ya kwanza, ipite mbingu la pili, ifike mbingu la tatu, mahali kiti cha enzi kiko, Mungu akusikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia hivi. Kila kutoa kulipo kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Haleluya. Amen. Nataka unisikilize leo. Kwa sababu ukipitwa na hili neno, kuna kitu kitapita juu yako na sitaki. Haleluya. Amen. Chochote ambacho ni kizuri kinapeanwa na Mungu kutoka juu mbinguni. Wala ni hawako. Amen. Atakuheri awonde wa maono mera. Una la igoro kwekani. Wala ni hawako. Amen. Mungu hutarajia sisi wanadamu tupokee mambo mazuri kutoka kwake. Haleluya. Amen. Mungu hutaka atubariki sisi kama wanawe. Haleluya. Amen. Mungu hutaka atuinue. Mapenzi ya Bwana ndani ya maisha yetu ni kutuweka vizuri ndio yeye asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini ni kwa nini saa zingine hata kama Mungu anataka kututenda wema ule wema haukufikii? Amen. Amen. Kainene dago kwe kawela. Nane dago kwe lato kimira. Amen. Amen. Nitoto wake. Nitoto wake. Nitoto wake. Fukwe yo First Kings. Yeah.
ukamilike. Haleluya. Akasema hakutakuwa na mvua. Akasema hakutanyesha. Elia akasema katika nchi ya Israeli hakutanyesha. Na ile kitu ilikuwa inanisumbua, anasema hakutanyesha kisha ameondoka. Amen. Wana wa Israeli wameacha katika shida kwa sababu huyu ni mtu amenena jambo lakini ameshaondoka na ameacha amesema. Haleluya. Amen.
Quiero arrancar a la fin de mala, pero nunca me voy a meter a la boca. Mato un poco.
Idea. We are put to the put them on the side. At the way, whenever we're looking at
tena. Y hacer así tú, y quieto, y quieto.
maishani. Kwa sababu walikuwa wamedharauliwa sana. Na bibi yake tu umkataza na mwambia, "Wewe umeenda gani? Na hii gari nzuri kushani." Anamwambia acha niende naye. Na kwanza akiona adui zake wako karibu kufika wale watu wao wacheka. Hata anajifanya anaiangalia akifanya hivi kuigua. Na anasema sio kulika. Hiyo ni mali yake amekuwa na kwa. Gaya wasu. Imeye kraha megan. Tiwete ya nasho. Nani gayo na atuhe. Kwa mamu gali ya kuwa na hadu fara yu kagare. Ocha leke manu. Kata na hitu ke. Nage tuwe foraro la kidu. Bacho. Anakome ya kanyu me. Dole kidu kati. Isha kiri yoshi ya kuhu. Haziishi. Yeah.
Ukikasirika ni kwa ajili ya mtu ameinuliwa. Ni mimi
nikasikie. Na nikazi yangu na haribu. Kwa hivyo Mungu akurehemu. Haleluya. Na ni kwa sababu tumefungua, Mungu atubariki. Amen. Hilo neno uende nalo, nifanye kazi juu ya maisha yako. Wakati mwingine Mungu alinilemea mambo mawili. Anataka nikuambie kabla tuondoke. Kitu ya kwanza aliniambia, na akaniambia niwe ninaambia watu. Kwa hivyo mimi japo nitakuwa ninasema, na sisemi ndio watu wafurahie, hiyo hata labda haina makofi, lakini utanishika. Haleluya. Aliniambia wale watu humeza madawa ndio wakuwe weupe, na wale watu huongeza makucha ingine juu ya ile makucha wako nayo, hao watu hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana yawasifu. Amen. Kwa hivyo ni tuogope. Mara hakuna ya dawa ni bora ya Mungu. Maana Mungu aliniambia wanakosoa ile maumbile yake. Ile mambo tuache, atakuongeza makucha tuache, ni kwa sababu ni bila tubetinga mafuta. Haleluya. Amen. Kuna kitu kingine alinionyesha nikiwa nimelala. Kuna staili nyingine huwa inanyolewa na kichana. Hii inaitwa mbogo. Aliniambia ile ni staili ya kule. Kwa hivyo watoto wako wakinyolewa, wacha kuwaweka hiyo staili. Maana ukiwaweka inamaanisha kitu kingine, inaendelea kitu. Bwana ni awasifu. Amen. Tutia ko ona mbogo wako boka yake ya tuombo. Está con Hugo. Está con Hugo. Ahora me está con Hugo. Ahora me está con Hugo. Cana mi Hugo. Cana mi Hugo. Día. Lanza. Cana esa es tuya. Hugo a tu barriqui. Tú te mufas a la Shetani. Shetani a la Shetani. Una chua. Acona. Acona. Una chua. Ufunuo wote wa mbinguni. Usikuze na shetani, utaishi na shida. Ukimwona mgonge kama adui akiondokea. Ukiona mtu anakuletea mchezo, wacha kusema ni mchezo. Ukisikia mtu anakuendea kwa mganga, wacha kuchukua hiyo ni jambo rahisi. Huyo mtu wote akutakanya. Tunapo nimeona hii mwezi sijawahi iona. Lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Simama na kubariki wewe ni Bwana. Yes. Tunajiunganisha na neno lako. Yes. Kwa kitabu
Oscar. Bwana utakubariki. Ni asante Mungu wa rehema. Tunapoenda nyumbani. Wacha hilo neno lifanye kazi juu ya maisha yetu. Ni kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu Baba tunaliweka siku ya Friday mbele zako. Ukatubariki tuweze kukuja. Na siku ya Saturday. Na siku ya Sunday. Hiyo kazi yote tuiweka mikononi mwako. Tunakamata maroho yote mabaya. Tunasema shindwe. Tutaitisha ushindi wa hizo harusi. Tukiamini Bwana utatenda. Kwa jina lako Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen.